Mpenzi mtazamaji, sasa nina rafiki yangu mmoja hapa ambaye tupo naye kwenye kichaka fulani, tunatembea taratibu tukielekea nyumbani. Kwa bahati nzuri au mbaya, jambo ambalo hakulitarajia, huyo rafiki yangu anapatwa na haja kubwa tukiwa naye kule msituni. Na tunaona nipata vizuri. Katika harakati ile anaamua kuingia msituni ili kukamilisha ile haja yake. Anapokuwa pale msituni, anauacha mzigo wake pale na kuondoka. Anapokuwa ametembea kwa kitalifa cha mita fulani hivi, anageuka kuangalia nyumba. Ule mzigo wake uliojawa na nzi wengi, kuna jamaa pale anajitokeza mahali ambapo hakujulikani, kisha anauweka kwenye karatasi. Je, angekuwa wewe, ungefanya nini? Umeacha mzigo pale, kisha unapotembea kuondoka, unapata kwamba kuna mtu ameweka mzigo kwenye karatasi. Utamfuata? Kumbuka ni kinyesi kile. Utamfuata uende nao wapi? Au utaacha aende na mzigo wako? Tafakari ya babu.